Hujambo na karibu katika Matukio Daima habari, na miongoni mwa habari tulizonazo siku ya leo ni pamoja na Ngajilo aiomba Wizara ya Maliasili na Utalii kutangaza vivutio vya mambo kale. Kwa maoni yangu, katika utajiri wa nchi hii, kwenye vivutio vya nchi hii, mambo ya kale tuna vivutio vingi sana, tena hata kupita sehemu nyingine, lakini havitangazwi. Bunge ahoji kuhusu kongani ya viwanda Kilimanjaro. Muda mrefu serikali ilituahidi kuanzisha kongani ya viwanda eneo la Kilimanjaro Machine Tools, lakini pamoja na mji wa kibiashara njia panda ya Machame. Serikali yahimiza uadilifu katika usambazaji pembejeo kwa wakulima wa korosho. Swala hili liwe shirikishi, liwe lenye uwazi. Tujiepushe na matendo yote ambayo yanaweza yakatia doa au kutia namna yoyote ya mfarakano. Na katika michezo, ligi ya soka wilaya ya Iringa kuanza kutimua vumbi Juni 2026. Na tulishatangaza muda wa kuchukua fomu, na ilikuwa ni kuanzia tarehe 9 mpaka leo siku ya tarehe 18 ndio mwisho wa kuchukua fomu kwa ajili ya kushiriki ligi daraja la 4. Naam, mtazamaji wa Matukio Daima, karibu katika Matukio Daima habari. Tutakao kusomea taarifa hizi. Jina langu ni Beldina Majenge, lakini sitakuwa peke yangu, nitakuwa naye mimi ni Rehema Salim. Karibu sana. Naam, mpenzi mtazamaji, na tukianzia mkoani Dodoma, mbunge wa Iringa mjini Fadhili Ngajilo ameiomba Wizara ya Maliasili na Utalii kutangaza vivutio vya mambo ya kale na kuipa sauti ili iweze kusikika ndani na nje ya nchi. Ngajilo amesema hayo leo bungeni jijini Dodoma wakati akichangia bajeti ya maliasili na utalii, kuomba idara hiyo kuongeza ajira na kutangaza zaidi ili iweze kutangaza utalii na kuingiza fedha. Mchango wangu utakuwa sehemu moja tu kwenye idara ya mambo ya kale. Idara ya mambo ya kale pale, Mheshimiwa Waziri, kwa maoni yangu, katika utajiri wa nchi hii, kwenye vivutio vya nchi hii, mambo ya kale tuna vivutio vingi sana, tena hata kupita sehemu nyingine, lakini havitangazwi. Nadhani kwamba hata tunapozungumzia Afcon, hawa wageni ambao watakuja wangependa sana wapate ile package ya vivutio vya mambo ya kale, na hii itaongezea vivutio tulivyo navyo, na wao waje washuhudie vivutio ambavyo tunavyo katika maeneo mbalimbali. Tuna vivutio katika maeneo ya tuna mawe ya kale, tuna chuma, tuna ceramics kwa maana ya vyungu, tuna shanga za zamani, tuna vyuma ambavyo kwa maana ya iron tools ambazo zinapatikana hapa Tanzania, na mambo mengine mengi, mapango na nini na kadhalika, kama walivyozungumza wazungumzaji wengine. Kikubwa inachotakiwa ni kutangaza hivi vivutio na kuvifanya kuwa package ambayo itaongeza value ya utalii, na hivyo kumfanya mtalii aongeze siku za kukaa hapa Tanzania, aweze kuona, kama ameenda kuona wanyama, basi apate muda pia wa kuona vivutio hivi vingine vya mali kale ambavyo vipo vingi sana ndani ya nchi yetu. Na nyie kama wizara mna uwezo wa kujiongeza tu, mkaongeza product nyingine kwenye eneo la mali kale. Wenzetu wa Korea wamewekeza sana kwenye hilo eneo la historia na mambo ya mali kale. Wameamua kuwekeza sana kwenye filamu kwa mfano. Yani wamefungamanisha mali kale na filamu. Kwa hiyo wanatengeneza hizi picha na wanauza nyingi sana. Ukiingia kwenye mitandao ya Netflix utaona picha zinauzwa nyingi sana za Wakorea za kihistoria. Utaona kwa mfano wale waangaliaji wazuri wa picha za Korea, unaona picha inaitwa Goguryeo, Baekje, Shira. Hizi zote ni picha za Korea ambazo zinauza sana. Mwaka jana ukiangalia gazeti la Oxford Economics, mwaka jana tu 2025 wameingiza US dollars bilioni 16 ambazo ukizigeuza kwa hela ya Tanzania ni trilioni 41 almost. Wameingiza hizo fedha mwaka jana kwenye hilo eneo tu, wamefungamanisha tu filamu na historia yao na mambo yao ya kale, na unaona wanauza sana hiyo nani. Sasa nataka kushawishi wizara kwamba
ijiongeze kwa kuweka product zaidi kwa ajili ya kuongeza ajira zaidi. Kwa mfano wa Korea mwaka jana wameajiri, mwaka jana peke yake wameingiza ajira zaidi ya 211,000 eneo tu la historia na mambo kale, kwa mujibu wa hili gazeti la kimataifa la Oxford Economics. Nitaka hapa niongezee kwa kusema idara hii ya mambo kale ipewe sauti zaidi, iwe na sauti, iwe na uwezo wa kusikika. Ninaamini kwamba wangekuwepo maafisa mawasiliano wazuri pale kwenye idara ya mambo kale, wangeweza kuwa wanazungumzia habari ya mambo kale na Watanzania wakajua na dunia ikajua kwamba Tanzania kumewekwa kuna mali kale hii na utajiri huu mkubwa ambao uko ndani ya nchi yetu. Na tukirejea mkoani Iringa, mkuu wa wilaya ya Iringa Benjamin Sita amesema Mwenge wa Uhuru utazindua miradi mkubwa wa kikundi cha vijana ambao mradi huo wa kuonyesha juhudi za serikali za kusaidia vijana, ambapo kikundi hicho kitakabidhiwa hundi ya shilingi milioni 40. DC Sita amesema kuwa mwenge utapokelewa Mei 26 wilayani Mufindi ukitokea mkoani Njombe, na mwenge huo utazindua miradi mingi ikiwemo miradi ya maji, barabara, zahanati na shule. Mwenge wa Uhuru utaingia mkoa wa Iringa tarehe 26 ukiwa unatokea mkoa wa Njombe. Yeah. Kwa hiyo utaanzia wilaya ya Mufindi ambapo kule kama unavyojua tuna halmashauri mbili, alafu utakuja Kilolo, alafu tarehe 29 ndio utaingia manispaa ya Iringa. Tarehe 30 utaingia Iringa DC kwa maana ya halmashauri Iringa DC. 29 utaingia manispaa, 30 utaingia Iringa DC. 31 unakabidhiwa mkoa wa Dodoma. Kwa maana ya wilaya ya Iringa tarehe 29 Mwenge wa Uhuru utapokelewa pale shule ya Tagamenda, uwanja ule pale. Kutoka pale kutakuwa na ratiba kuzungukia miradi mbalimbali. Labda nitaje miradi kadhaa. Ndio. Mmojawapo ni lazima kuwe na mradi wa kuonyesha juhudi za serikali katika kusaidia vijana. Kwa kuna kikundi cha vijana ambacho pale kitakabiliwa hundi ya shilingi milioni 40. Lakini itapita kwenye mradi wa Iringa Girls, kwa maana kuna mabweni yanatengenezwa, kuna madarasa yanatengenezwa pale. Lakini tuna mradi wa maji ambao uko karibia na hoteli yetu pale ya Sunset kwa pembeni pale. Unazinduliwa ule mradi ambao wenyewe unaenda kuhudumia maeneo yale ya Mafifi. Kule juu kabisa mlimani kuna matenki. Lakini nikikupa kwa ufupi kwa sababu sijui na muda kiasi gani. Wala hamna shida. Ndio. Moja baada ya lingine. Lakini katika eneo la Iringa Manispaa, mwenge tarehe 30 ulipokelewa pale Wenda. Ndio. Pokele Wenda tutazunguka kwenda mpaka eneo linaitwa Mlanda. Ndio. Mlanda karibia kabisa na shule ya sekondari ya Luhota pale. Tukienda shule ya sekondari Luhota pale tutakunywa chai. Tukitoka pale tutazunguka kuja moja kwa moja kupita bypass. Maana tutapita katikati ya mji ili sasa kwenda moja kwa moja katika zahanati yetu ya Kisinga. Inazinduliwa pale. Tukitoka zahanati ya Kisinga tunaenda kuweka jiwe la msingi katika sekondari ya Kisinga ambayo inajengwa na mdau wetu Asad. Kama unajua wananchi walitoa pale eneo wakubana na mwekezaji na mwekezaji anajenga sekondari. Kwa ni mradi muhimu wa kuonyesha jinsi ambavyo wananchi wanaweza kushirikiana na wawekezaji kwa ajili ya maendeleo
ya wananchi kwa ujumla. Kutoka pale naenda sekondari ya Isimani. Pale kuna mradi wa madarasa ambayo yanaanza kujengwa ya mfano, kama unavyoelewa Francis kwamba 2027-28 form 6 darasa la 6 wataingia moja kwa moja kwenda kidato cha kwanza. Kwa inabidi tuanze juhudi za kuongeza madarasa, kwa sababu sasa darasa la 7 kutakuwa hakuna tena, kutakuwa na darasa la 6 wanaingia form 1. Kwa hiyo tunaanza kuandaa yale madarasa ili tuweze kuendana na mwaka huo ambao darasa la 6 na 7 wote wataingia form 1. Kwa hiyo kuna darasa pale la mfano. Tukielekea jijini Dodoma, mbunge wa jimbo la Hai Saashisha Mafue ameihoji serikali bungeni akitaka majibu ya kina kuhusu hatua zilizofikiwa katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo jimboni kwake. Mbunge huyo amesisitiza umuhimu wa serikali kuharakisha mipango hiyo ili kuchochea ukuaji wa uchumi wa eneo hilo. Katika swali lake, Mafue ametaka kufahamu mkakati wa serikali kuhusu kuanzishwa kwa kongani ya viwanda katika eneo la Kilimanjaro Machine Tools KMTC pamoja na ujenzi wa mji wa kibiashara katika eneo la njia panda ya Machame. Miradi hiyo inatajwa kuwa ufunguo mkuu wa kukuza biashara na kuzalisha ajira kwa wananchi wa Hai. Nilikuona Mheshimiwa Saashisha Mafue. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Ni muda mrefu serikali ilituahidi kuanzisha kongani ya viwanda eneo la Kilimanjaro Machine Tools, lakini pamoja na mji wa kibiashara njia panda ya Machame. Ningetamani kujua, je, serikali imefikia wapi kwenye uanzishaji wa kongani hii pamoja na mji wa kisasa? Majibu, Mheshimiwa Naibu Waziri. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimshukuru Mheshimiwa Saashisha Mafue kwa swali lake zuri, na amekuwa mpambanaji sana wa kuona kwamba maeneo ambayo yanazunguka jimbo lake la Machame yanatumika kwa manufaa mapana ya wapiga kura wake. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli natambua kwamba kuna eneo kubwa ambayo liko chini ya Shirika la Maendeleo la Taifa NDC, ambayo ni taasisi chini ya Wizara ya Viwanda na Biashara ambayo tunaisimamia. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nitumie nafasi hii kumpa neno la faraja Mheshimiwa mbunge kwamba jitihada zake zinaendelea kuzaa matunda, kwa sababu tuna maelekezo ya Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba eneo lile la Kilimanjaro Machine Tools linaenda kutengenezwa Industrial Smart City, na hivi tunavyozungumza Mheshimiwa Mwenyekiti, zabuni ya mshauri mwelekezi imeshatangazwa na tayari mkataba umeshasainiwa, na kazi ya mshauri huyu mwelekezi ni kufanya market survey, kutengeneza master plan, mpango wa matumizi ya eneo, usanifu wa miundombinu na tathmini ya mazingira. Kazi hii tunatarajia kukamilika kabla ya Juni 2027, na baada ya hapo natumaini kwamba eneo hili linaenda kwa kitovu cha uchumi katika eneo lote, sio tu Machame, sio tu Hai, lakini mkoa mzima Kilimanjaro na kanda nzima kaskazini. Naomba kuwasilisha Mheshimiwa Mwenyekiti. Naam, tukiwa mkoani Iringa, mkurugenzi wa chuo cha Rural Development Organization RDO Fidelis Filipatali amesema kuwa chuo hicho kina uhitaji wa wanafunzi wa wanagenzi ili kuwasaidia vijana hao kuwaunganisha na makundi mbalimbali ili kujipatia fursa kutokana na fani walizojifunza. Filipatali amesema hayo leo wakati akizungumza na Matukio Daima Media na kusema kuwa RDO imewafunza vijana na kuwaweka katika vikundi 58 na kupata mikopo ya halmashauri ili kujiendeleza kimitaji katika biashara zao. Sisi tumejitangaza na kwa sababu tunaendelea kupata wale wanafunzi pale ambapo wizara inakuwa imetenga hilo fungu, tumejitangaza vya kutosha kwa sababu ya ubora wa elimu inayotolewa, kwa sababu cha kwanza lazima kuwe na ubora na matokeo chanya kwa vijana wale ambao wanakuwa wanafunzwa. Kwa mfano wanagenzi waliopita kipindi kilichopita, manake RDO imewafunza, imewatengenezea vikundi mbalimbali, vimeleta matokeo. Wapo waliojiajiri takribani vijana 53, vikundi 53 ambavyo vina vijana 8 wengine 10, basi wamekwenda wamefanya application ya mikopo ya halmashauri. Kwa kweli hitaji lipo,
na kama alivyokwisha kuelezea mkurugenzi hapo wa maendeleo ya jamii Lungemba, mkuu wetu wa chuo, hitaji hili lipo na ni kweli. Kwa mfano mwaka jana tumepokea vijana kutoka Lungemba, vijana karibu 4 5 wanapata mafunzo kwenye vyuo vyetu, lakini kaifika wale tayari unakuta tumeshawa-attach walivyorudi Lungemba, tayari tumekwisha kuwa-attach na wadau wengine, ukiacha wale wanaoajiriwa moja kwa moja na serikali. Lakini wako ambao wao wenyewe kama wenyewe wametengeneza fursa ya kutumia kile ambacho wamejifunza kupitia kwetu kwa vitendo, na wanaleta matokeo chanya kwenye jamii zile. Lakini kilichonifurahisha zaidi, wako waliotengeneza hata vikundi na NGO, wamejisajili tayari, wametengeneza NGO kama non-governmental organization group, which is very good. Kwa hiyo ninaona hitaji hilo lipo, pamoja kwamba linahitaji fedha, kwa sababu kila kitu ni issue ya pesa na namna ya running na kadhalika. Na tukielekea mkoani Lindi, mkuu wa wilaya ya Lindi Bi Victoria Mwanziva amewataka viongozi wa vyama vya msingi vya ushirika pamoja na viongozi wengine watakaosimamia zoezi zima la ugawaji wa pembejeo za ruzuku kwa wakulima kuhakikisha wanatenda haki kwa kila mkulima anayestahili kupata huduma hiyo. Bi Mwanziva amesema pembejeo hizo zilizotolewa na serikali zitagawiwa bure kwa wakulima wa zao la korosho. Ni muhimu kwa viongozi hao kusimamia zoezi hilo kwa uwazi, uadilifu na bila upendeleo ili kuhakikisha pembejeo hizo zinawafikia walengwa waliokusudiwa na serikali. Mkuu huyo wa wilaya ameyasema hayo katika kikao kazi cha utolewaji wa mwongozo kilichowakutanisha maafisa tarafa, viongozi wa mitaa, maafisa kilimo wa mitaa na kata, maafisa kilimo wa programu ya Jenga Kesho Iliyo Bora BBT, pamoja na viongozi kutoka vyama vya msingi vya ushirika. Na kubwa ni kwamba Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan anaposhusha viuatilifu hivi, lengo lake ni tuboreshe au tuongeze uzalishaji. Dhima au dira ya zao la korosho kwa mikoa ya kusini ni kuhakikisha kwamba Lindi inakwenda kuzalisha tani milioni 1 kufikia mwaka 2030. Tupo mwaka 2027, tumeshaanza kukimbilia au kukaribia tani 700,000. Maana yake ni kwamba kufikia mwaka 2030 tutafikia hizo tani milioni 1, lakini yote ni kutokana na usimamizi mtakao kwenda kuufanya. Mtakachokwenda kukifanya leo kitatuathiri matokeo yetu tutakayoyapata kesho katika tasnia ya korosho. Naomba nishukuru sana bodi ya korosho. Hadi sasa manispaa ya Lindi tumeshapokea lita 29,143 ya viuatilifu kwa maana ya sumu za kuua wadudu ambazo zitasambazwa katika kata zetu za manispaa ya Lindi zinazofanya kilimo kupitia vyama vyetu vya msingi. Na hizi lita 29,143 ni mwanzo. Tutaendelea kupokea kadri tunavyoenda kuzishusha na kuzigawanyisha. Tumesisitizwa sana na wataalamu wetu tukafanye hii kazi kwa uadilifu, tukafanye hii kazi kwa kusimamia mwongozo ambao leo tunakabidhiwa. Mwongozo huu ukatusaidie jinsi ya kuratibu vizuri shughuli hizi za ugawaji wa sumu, ugawaji wa pembejeo, usimamizi wa mazoezi yote yanayohusiana na zao letu la korosho. Hebu twende tukashirikiane kwa pamoja, swala hili liwe shirikishi, liwe lenye uwazi. Tujiepushe na matendo yote ambayo yanaweza yakatia doa au kutia namna yoyote ya mfarakano. Hatutaki. Tunataka kufikia tani milioni 1. Manispaa ya Lindi tumo kwenye hayo malengo. Twendeni tukafanye kazi pamoja. Kazi ni kipimo cha utu. Twende tukachape kazi. Mazingira yetu si marahisi, shambani kuna mengi, lakini ni waki. Na mpenzi mtazamaji, taarifa hiyo kutoka Lindi inatupeleka kwenye viunga vya mchezo ambapo ligi kuu ya soka wilaya ya Iringa inategemewa kuanza kutimua vumbi mwezi Juni mwaka huu. Hayo yameelezwa na mjumbe wa mkutano mkuu wa chama cha soka wilaya
Ali Ismaili Kivia wakati akizungumza na mwenzetu Frank Vegula. Msimu wa pili wa ligi daraja la 4 ngazi ya wilaya. Nasema msimu wa pili kwa sababu mwanzo Iringa mjini na Iringa vijijini zilikuwa zinajitegemea katika masuala ya soka. Kwa hiyo Iringa vijijini walikuwa na chama chao cha soka na Iringa manispaa walikuwa wana chama chao cha soka. Baada ya mabadiliko mapya ambayo yalikuja nadhani kuanzia mwaka jana, Iringa vijijini na Iringa mjini tukaungana kikawa ni chama kimoja ambapo kinaitwa IDFA, ambapo sasa mwaka jana ndio tulianza msimu wa kwanza kabisa wa ligi daraja la 4 ngazi ya wilaya. Lakini kwa sababu ilikuwa ni mara ya kwanza, kiukweli mwitikio haukuwa mkubwa sana. Obviously unajua ukiingia sehemu fulani ukalifanya jambo kwa mara ya kwanza, mwitikio wake unakuwa sio mkubwa sana. Kwa hiyo huu ni msimu wa pili toka chama cha soka wilaya Iringa mjini na vijijini kuungana na kuwa chama kimoja, tunaingia katika msimu wa pili wa ligi ya wilaya, ambapo tunataraji ligi hii itaanza rasmi kuanzia mwezi ujao mwanzoni, na tulishatangaza muda wa kuchukua fomu, na ilikuwa ni kuanzia tarehe 9 mpaka leo siku ya tarehe 18 ndio mwisho wa kuchukua fomu kwa ajili ya kushiriki ligi daraja la 4. Na tunashukuru Mungu, mwitikio umekuwa mkubwa sana, tofauti na msimu jana. Msimu jana na wakati ligi tunaitangaza tulipata vilabu vichache sana. Lakini msimu huu toka tumetangaza mpaka sasa hivi ni vilabu 30 vimeweza kuchukua fomu kwa ajili ya kushiriki ligi daraja la 4 ngazi ya wilaya. Kwa hiyo kwetu sisi kama viongozi wa chama cha soka tumeona ni mafanikio makubwa sana, kutoka idadi ya klabu ambazo zilitia nia msimu jana na msimu huu mpaka sasa hivi. Leo ni siku ya mwisho, lakini mpaka naingia studio tayari na majina ya klabu 30 ambazo zimeshachukua fomu na leo ndio mwisho. Kwa hiyo nikitoka hapa manake kuna vilabu vingine zaidi vitazidi kuongezeka. Kwa hiyo kwetu sisi tumeona kama ni mafanikio makubwa sana kuelekea msimu mpya wa mwaka 2026. Sawa, na mwitikio huu unasema ni mkubwa, unafikiri umechangiwa na kitu gani? Ni kwa sababu Iringa haina mashindano mengi ya timu kucheza, au watu wanavutiwa na namna nyinyi mnavyoendesha ligi hii? Nadhani ni namna ambavyo mashindano yanaenda. Ukiangalia msimu jana unaweza kuwa ndo msimu ambao ulikuwa na ndondo nyingi sana. Kwa hiyo nadhani walipima wenyewe kuona aina ya ligi zinavyoendeshwa nyingine na utofauti wa ligi daraja la 4 inavyoendeshwa. Kwa hiyo hile imekuwa ni kivutio zaidi kwa vilabu vingi ambavyo viliyaona mashindano yale. Vingi vimerudia ambavyo vilishiriki msimu uliopita, waliona mashindano yalikuwa mazuri na bora zaidi, wamejirudia tena, na vingi ni vilabu vipya. Lakini msimu huu tumepata vilabu vingi sana kutoka Iringa vijijini. Kwa hiyo ukiangalia klabu zilizotoka Iringa mjini na klabu zilizotoka Iringa vijijini, nyingi sana zimetoka Iringa vijijini. Kwa hiyo mwitikio umekuwa mkubwa sana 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 sana. Na hii ni chachu au ni mafanikio ya ligi ambayo ilifanyika, ile ndondo iliyofanyika msimu uliopita Vunja Bei. Nadhani tunafahamu chama cha soka pia tulikuwa tunaisimamia, na ilichezwa kwa asilimia kubwa Iringa nzima, ilichezwa mpaka vijijini. Kwa hiyo hii pia imeturahisishia sisi kama viongozi wa chama cha soka kupata vilabu vingi sana msimu huu. Naam, habari hiyo ya michezo inatufikisha tamati katika taarifa yetu ya habari siku ya leo. Lakini kabla hatujatamatisha, tupate tena muhtasari wake. Hujambo na karibu katika Matukio Daima habari, na miongoni mwa habari tulizonazo siku ya leo ni pamoja na Ngajilo aiomba Wizara ya Maliasili na Utalii kutangaza vivutio vya mambo kale. Kwa maoni yangu, katika utajiri wa nchi hii, kwenye vivutio vya nchi hii, mambo ya kale tuna vivutio vingi sana, tena hata kupita sehemu nyingine, lakini havitangazwi. Bunge ahoji kuhusu kongani ya viwanda Kilimanjaro. Muda mrefu serikali ilituahidi kuanzisha kongani ya viwanda eneo la Kilimanjaro Machine Tools, lakini pamoja na mji wa kibiashara njia panda ya Machame. Serikali yahimiza uadilifu katika usambazaji pembejeo kwa wakulima wa korosho. Swala hili liwe shirikishi, liwe lenye uwazi,
tujiepushe na matendo yoyote ambayo yanaweza yakatia doa au kutia namna yoyote ya mfarakano. Na katika michezo, ligi ya soka wilaya ya Iringa kuanza kutimua vumbi Juni 2026. Ya mwanzoni. Na tulishatangaza muda wa kuchukua fomu na ilikuwa ni kuanzia tarehe 9 mpaka leo siku ya tarehe 18 ndio mwisho wa kuchukua fomu kwa ajili ya kushiriki ligi daraja la 4. Mpenzi mtazamaji, na huo ndio mwisho wa taarifa yetu ya habari kwa siku ya leo, na kwa niaba ya wote waliosikika na kuandaa taarifa hizi tuliokusomea kwa siku ya leo, jina langu naitwa Beldina Majinge na mimi ni Rehema Salem. Tunakusihi uendelee kuwa nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii ambayo ni Facebook, Twitter, Instagram, YouTube kwa jina la Matukio Daima. Unaweza kuwa umefika Iringa mara kadha na ukawa unatafuta mahali ambapo unahisi moyo wako unaweza kusikia vizuri zaidi. Sasa hapa Iringa mjini ukifika mkabala na stendi kuu ya mabasi ya zamani, utakutana na jengo refu. Hilo jengo si mahali pengine popote, hapo ni Lumilo Classic Hotel and Tours. Hapo ni mahali ambapo utahitaji kupumzika. Kuna nafasi za kutosha, vyumba karibu 80, lakini huduma za kwake ni nzuri na ni rahisi tu hapo kama una shughuli zako za mjini kutoka kuingia, na usina gharama nyingine yeyote, na ukahisi kwamba maisha yako mazuri sana. Nikwambie kitu, life is beautiful. Staying is believing place in your hearts. Karibu mtazamaji wa Matukio Daima. Clock Tower Kefu ni moja tu. Tofauti ya Clock Tower Kefu na sehemu nyingine ni moja. Kwanza, Clock Tower Kefu wahudumu wake ni wacheshi, lakini huduma zao ni bora kuliko, lakini kubwa zaidi kwamba vitu vyao vyote vinavyouzwa Clock Tower Kefu ni bei nafuu kuliko. Usiulize wapi kefu nzuri, uliza tu Clock Tower Kefu. Clock Tower Cave tupo jirani na mnara wa saa katikati ya mji wa Iringa. Tupo wazi kuanzia Jumatatu hadi Jumapili. Tupigie simu namba 0677 220 022 au 0657 366 667. Clock Tower Cave Iringa, ladha inayounganisha wapenzi. Ndio, Clock Tower Cave, home of delicious meals. Rafiki yangu Jeni, mambo? Afu siku hizi nakuona huna furaha kabisa toka umemaliza hicho kidato cha 4. Shida ni nini rafiki yangu? Shogangu Halima, mwenzangu una kazi. Mimi nahangaika siku zote, sina hata ajira shogangu. Yaani hata genge lenyewe tu sina. Na una smartphone kabisa unaenjoy, afu unasema kazi huna kweli? Shogangu, nifanyeje mie? Kuna watu wanaitwa Isadukilo Entrepreneur. Kwani hujawasikia hao? He? Isadukilo? Ni sahihi kabisa. Kampuni ya Isadukilo Entrepreneur inayojishughulisha na uwakala mkuu wa lipa kwa M-Pesa imekufikia. Nafasi zinazohitajika ni wakala wa mauzo na keshia. Sifa za kijana anayehitajika awe amehitimu kidato cha 4 ama zaidi, awe na miaka kuanzia 18 na kuendelea, awe na simu janja, smartphone, na awe Mtanzania mwaminifu, awe na namba ya NIDA ama kitambulisho cha NIDA. Kumbuka, ajira hii ni kwa kijana yeyote ndani ya mikoa yote ya Tanzania. Tuma maombi yako kupitia barua pepe ya isadukilo@gmail.com ama WhatsApp au kupiga simu namba 0757 922555 au 0795 742927. Pia waweza kufika ofisini kwetu, tupo jengo la Embala Sasa mjini Iringa, mkabala na hazina ndogo. Halima rafiki yangu, hakika Isadukilo amerejesha furaha yangu. Habari ndio hiyo ndugu yangu. Habari ni Isadukilo Entrepreneur, ajira nje, fursa kiganjani mwako.